Ha? Oya, samani kidogo. Amna nikoa. Nakuomba mwanangu. Mambo vipi? Fari, kama kawaida. Kama kawa, samani kidogo mwanangu nikuwa naulizia. Machinjioni. Machinjioni, machinjioni. Machinjioni supepacha nyuma huku. Huku? Eh. Ha? Mwana mwana metukia njia hii. Sasa sijui unaweza kusaidia kufika mwanangu. Ala, wewe tu. Kama ni mbali basi chukua usafiri. Eh? Kama ni mbali sana chukua usafiri nisikilize. Chukua boda boda. Eh, sawa. Sawa. Simam. Huh? Ngoja. Eh, bwana Wasamba wanajenga jamani. Ah! Huh? Kakunazu kaamini zamani hapa kuwa hivi kabisa. Ananchanganya. Ah, ukitoka kule kwa mzee Sefu. Kwa mzee Sefu nako ni wapi? Mbona? Hivi na wewe una muda mrefu hujaja kama mimi huko. Hmm? Samani kidogo. Eh. Bila ndo... samani, bila samani. Hapa ndo machinjioni au bado hatujafika? Sasa hivi sijui hawachinji kwa sababu kila nikiangalia naona mbuzi sizioni. Zamani ushaanza kusikia kabisa harufu ya mbuzi. Huh? Au itakuwa sio. Ngoja tusogee mbele pale. Tuende mbele pale tunani. Dereva nisikilize mimi na kuelekeza, sawa? Umesikia? Huyu kapotea. Hapa karibu. Eh? sawa. Sawa. Bora niweke nyuma mimi ndo nitapakumbuka. Umesikia dereva endesha basi. Sogea pale mbele kwenye kona pale tuangalie nani. Pikipiki yenye mpaka kupiga kiki kuna deki basi ndio inachanganya. Unaweza kukuta pikipiki ndio inatuchanganya nyinyi hapa tujui. Twende. Kaka niwe tu muwazi ndugu yangu. Sema kweli mpenzi wa Mungu bwana, ukuta ndo umenichanganya kabisa. Wewe hujapata idea yoyote ndugu yangu? Huh? Nasikia boda boda nyinyi ndo mnajuaga mitaa bwana. Ulikuwa unatupeleka wapi? Nani wewe unasema pale mwa? Eh? Samani kidogo. Mwanangu wakati nakuomba msaada uliniambia unapajua kabisa unapokuja. Ni kweli. Mbona kama unachanganya? Changana nini ndugu yangu? Mimi wewe ndo unanichanganya au mimi ndo nakuchanganya wewe? Hivi wewe mwanangu, yani mimi nimetoka kule, nimekuchagua wewe uje kuleta njia, alafu unafika hapo unaniambia upajui. Una akili timamu kweli mwanangu? Kaka, watu wanajenga bwana. Huh? Watu wasijenge sasa au mtu asichanganyikiwe, asione sehemu akafananisha. Unamlaumu. Wewe unajua nimeacha madili ya shingapi kule nikaja niseme nikuelekeze. Kwa hiyo wewe mama kutuingiza sisi chaka au sio? Yaani umefikiria njia ama unakuja kutuzurulisha, si ndio? Oh, mbona siwaelewi? Umesema tunaelekea machinjioni lakini paka sasa hivi tunazunguka tunaenda huko tunaenda huko. Gharama zitakuwa sio zile. Huh? Tutabadilikiana hapa mimi saizi sasa. Hemu wewe vipi bwana wewe? Umeambiwa hulipwe hela eti? Yaani silalamike mimi ambaye tumetoka naye kule. Umeambiwa huyu baba hata kulipa hela yako. Eti umeambiwa hata tulipa. Umeambiwa hela yetu hatupewi, kakuzurumu. Huh? Si mtu bado anatafuta maeneo ni kwa tu nimechanganyikiwa kidogo tu napatafuta. Okay. Hemu wewe kibarua chako kimeishia hapa hapa. Mpe hela yake aondoke. Chukua hela yako ondoka wewe tutembee tu kwa mguuni hapo chini. Wewe mpe bana, wewe vipi wewe? Changanya tunaenda kafia mbele. Oya wewe jamaa. Ulikuwa unilaumu nini ndugu yangu? Huh? Wewe nimekuona ndugu yangu, tatizo lako limeisha sasa. Umesikia Ndaro? Huh? Vipi swali lakini? Kama kaa. Ah, niko na huyu jamaa bwana ndugu yangu nampeleka maeneo hapa mbele hapa. Ana machinjioni unapafahamu? Machinjio ipi? Ajua chini. Huh? Tayari. Ya acha bwana eti ni acha ni ayo juu. Njoo basi tu njoo.
Machinjioni, njoo tupeke yote mradi machinjioni. Sawa. Ya hapa jiwa. Yaani atali poitikia na naona kabisa. Hivi lakini mwanangu wewe mambo mengi. Hamna. Tumemwacha mwenye bodaboda lakini nashangaa umempata wewe mwenzako ndio mambo yanazidi kuvurugika mwanangu. Twende machinjio yako pale mbele bana wewe twende. Uanda kuonyeshwa unataka kushindana sasa. Baridi sawa twende. Bana vipi kwema? Kwema bwana vipi? Sasa bosi una chochote hapa ndugu yangu ninunulie. Togeni huku basi. Jamani, unasikia? Sijui machinjio alitondo akajenga shule. Ndugu yangu, au na wewe upa juu tena? Kwani ndo alikuwa anasema njia shortcut rafiki yangu? Kaka naomba moja ndo. Kwa hiyo wewe huyo umemchagua kumempenya naye pia hapa juu? Asa wewe unifokea ndo unachanganya ndo ndio kuvurugika zaidi bwana. Ana kuchanganya wapi Ndaro ndugu yangu wewe sasa unatuzungusha eti shule waliamisha ndo walikuwa wamejenga macho. Eti wanafunzi hapa palikuwa machinjio hapo? Hapana. Hapana. Eh? Hapana. Unaona hadi watoto hawajui. Yaani watoto wenyewe pia wale. Sasa wewe unafoka ndo unachanganya watu. Mimi nilikuwa nishaanza kupapata ulivyonifokea tayari nimeshanivuruga. Na ni mitaa ya huku huku. Kaka mpaka njaa ishanishika. Kaka shilingi ngapi nikuuliza? Ngoja kwanza. 300. 300. Hema ni onjeshe rinoni. Namba monjo. Hebu niambie ni kweli. Monjeshe na boss hapa. Kula kwanza tutapapata tu. Ama India wapi? Wewe kula bwana tutapapata ama shida. Hebu tena. Ha? Mahindi kamsamba ya? Naenda au nimesafiri? Pia. Itakuwa alitoa machinjio kaweka shule. Hao wanafunzi ni wabishi, ni wadogo. Tuende kuachana hiyo. Hao wanafunzi ni wadogo hawajui. Ndaro, sikiliza. Au turudi mwanzo tulipokuwa tuanze upya. Ha? Eh? Wewe wanangu. Mbona kama unanitamia uso wanangu? Ah, sikia. Hebu twende ninge. Oya hii mara mwisho ujue mimi sitoe ngo za nanyie. Sasa blaza, kwani huko ulikokuwa unaenda kuna umuhimu sana yani? Mimi naona kama yani tunakuonyesha ishara, yani umetukazia mpaka tupapate, yani tunakuonyesha ishara kwamba tume give up. Wewe unang'ang'ania tu, tunakuleta huko upo. Wewe mtu gani ukatamaa? Kwani kuna umuhimu gani?
kuangalia na ndoa ngani. Mtembea bure si sana mkabure ila si tumekaa. Umesikia brother? Na tumezunguka. Hebu jua kama wengine wangekuambia wape milioni 10. Hii safari tunatembea kutoka huko mpaka huko. Sio msamaha si chochote na kacho tufa sawa. Sikia. Kwani kama tungepapata ukuwa nataka tupe shingapi? Au tukipakosa ungetupa shingapi? Ili tupe hiyo hela kupakosa tu. Masikiliza vizuri. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa lengo lenu nini? Kwa kweli, yani sisi hapa unasikia hapa tulipo tunahisi sio bure. Unajua hii dunia ina mengi. Umesikia? Yani hapa tunahisi sio bure, tumekanyaga mdudu. Kuna ule mdudu kimkanyaga tu unapoteza kumbukumbu mimi nishitusha mkanyaga. Na tulikuwa tunamkanyagia wapi? Wala sisi tumemkanyagia wapi? Kwa sababu wewe fikiria hatujapata akili ya kuuliza mtu mwingine na watu wanapita. Machinjio si hapo ndo. Kwani ulikuwa na heshima? Sasa hivi watu sijui hawachinji labda wana nini? Unasikia? Wewe ana siku nyingine bwana. Wewe tupapate leo kaka. Wewe tupe tu hiyo hela ya kupakosa. Wewe sio unalipa shika. Mbochi wewe mbele yangu. Wewe kinaongo. Unataka kufanya nini? Kinaongo bado mtu anataka kukipiga. Wewe mbona Mungu wangu? Mwezi ari kwa naogopa ili utamfanya. Wao nakimbia tena. Manake tumetumia muda mwingi sana kuzunguka huku na huku. Sasa muda gani tuliotumia? Hivi wewe unahisi kati ya sisi na wewe nani anakimbia aliyopoteza mtu? Sababu ukija kuangalia mimi amenikuta nyumbani, nimeacha mambo yangu nyumbani. Usi yule mtoa wapi ameacha mambo yake? Kati ya vitu vya watu wawili na kitu cha mtu mmoja, kipi kinakula muda? Watu wawili leo tukupeleke serikali za mtaa. Haya, ngoja tukupeleke serikali za mtaa ukaeleze. Ni muoga. Tukupeleke. Eh? Hausia. Eh. Okay, nyewe mko mnataka aje labda. Kati tamaa. Mimi ni kati tamaa. Ni kwanza wewe baba, mbona ni mgumu kuelewa? Umeambiwa watu wamekanyaga mdudu wamesahau, sio makusudi. Kwa nini unalazimisha? Au sio? Eh. Mimi ndo nalazimisha nyinyi. Wewe unaonaje? Kwa hiyo mjaangalia muda nilotumia au sio? Mkaona nini ni tunachukua vitu. Wewe unaonaje kwa tu unapokuambia hivyo na wewe unapora. Ni Steve. Ananipiga. Ananipiga. Serikali.